10 in favor of no favor. Then 10. Scores in terms of sets. Anderson 1 with the midis 0. Scores are 11, 10 in favor of Anderson. 11, 10 in favor of Anderson. Will have played the right here. Anderson won the first set. Scores Mbaya 13. Scores are 13, 10. 13. 13, 10 in favor of Anderson, 13, 11. 13, 11. Trevor continues for Anderson. 14-12. Trevor continues for Anderson. Ah!
Asante sana Gregat. Asante sana Gregat. Resi, resi nas. Naona nimefika mapema. I must be in for the Sabbath. Scores are 16-13. Anderson wako mbele na tatu. 16-13. Anderson wako mbele na tatu. 16-14. Anderson wako mbele na mbili. 16-14. Service to Refumitsu. Uyo, uyo. 17-14. 17-14. Anderson wako mbele na tatu. Mtu na mwela, acha na nayo set moja. Scores are 18-14 in favor of Anderson. Anderson 18, Dimitri 14. Anderson on the start, 18-15. Anderson 18, Dimitri 15. Scores in terms of set 1-0. Anderson wako na set moja, Dimitri wako na 0. Sorry. Eighteen sixteen in favor of Anderson. Nineteen sixteen. Ati lose. Tough done. Scores are 22-16, 22-17.
Anderson 22, Ruthimitu 17. We recognize the presence of the Talal Secondary School from Bomet. The Talal Secondary School from Bomet on the teacher Kitionea Meji, Upper National. We recognize the presence of the Talal and their principal, Florence. The Talal Secondary and their principal, Florence, are here watching live. 22-18. Those are 22-18. Timeout for Anderson. 22-20. I've recognized the presence of Chetalal Secondary School in Forum Bomet, Panoi in Sub County. They have come to all the way to Kakamega to watch national championships. Just a motivation from the principal, Madam Florence. Tukiendelea hivi mjue team Kenya. Beach volleyball team, the Kenya led by students from Tabosan Gas who are currently attending playing youth commonwealth games in Trinidad in the semifinals. Kuambia baadaye ile timu watamenyana nayo kwenye semifinali ya Commonwealth. Scores are 24-20. In this game, scores are 24-20 in favor of Anderson. This is F2. Anderson 24, Ruthimitu 20. Nataka wewe F2 imeisha in favor of Anderson 25-20. Tunaona iko live. Yaani ya stream live. Mama. Era anasema. Sema. Anaambia wani baba mzuri ya. Sasa wanaona yani tuni la. Anangoja. Wanaenda hapo. Anasoma masana tena. Anasema rudi mimi ndio na. Anasanga hivi. Aya ni asiye huko. The team from Big Valley is Anderson. Scores are 2-0. Scores are 2-0. 2-0. In recognition of the Talal Secondary School, guys. Secondary school Chetalal from Bomet are here to witness national championships which are held in Kakamega High, JSSA school camps, JSSA school camps. Hii ni seti ya tatu. Wapendwa wasikilizaji watazamaji, ni seti ya tatu, service ni ya Anderson.
Service ni Anderson. Service ni Anderson. Thank you.
Scores are 5-4. Anderson. Time Solidarity Points 1, Serrani 0. Solidarity Points 1, Serrani 0. St. Anthony's 1, Football Boys. Football Boys, St. Anthony's from Drift Valley 1, Serrani 0. Serrani 0. Thank you.
14 8 14 8 ترجمة
Anderson 19 with Mitu 15. Hii ni seti ya tatu, hii ni seti ya mwisho jameni. Anderson 19 with Mitu 16. Thank you very much, great coach. Ata scores ni ngapi? Scores ni ngapi? Scores ata 21-17 in favor of Anderson. 21-17 in favor of Anderson. We are making our way 22-17. Anderson 22, it's 22-17. Anderson 22, it's 22-17. In sets ya tatu jameni na 2-0. In sets ya tatu 2-0. 23-17. 23-17. Scores are 23-18. Anderson 23, Rudhimitu 18. Mbendo wa msikilizaji, nakwambia hii ni seti ya tatu, hii ni seti ya mwisho. Kama Anderson watachukua hii set hapo kabisa, itakuwa 3-0, a clear win of 3-0, 3-0. Tuone hii set vile itaenda. Saa hii ni 23-19. Saini 24-19. Anderson 24, Rudhimitu 19. Nakwambia hii ni seti ya tatu jameni. Nakwambia hii ni seti ya tatu. Hii ni seti ya mwisho. Kama Anderson watachukua hii, hii game imeisha 3-0. Saini scores in terms of sets.
Scores now 24-19 in favor of Anderson. Set scores ni 2-0. Set scores ni 2-0. Nakwambia hii ni set ya tatu. Kama Anderson tena na set. Imeenda 25-19 ya tatu. Hii ilikuwa set ya mwisho jameni, hii ilikuwa set ya mwisho. Anderson wamewin 3-0. Alafu nasema mikasa itam